Amen, amen. Mungu akubariki mchungaji Mwaipopo kwa ajili ya maandalizi mazuri ya platform hii tena, ili niweze kuwafikia watoto wa Mungu wengi sehemu mbalimbali za dunia katika ibada hii ya asubuhi, ibada ya Kiswahili. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa ibada hii katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi mwalimu wako Mwalimu Mgisa Mtebe kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo ni siku ya tano tena tuko pamoja katika mfululizo wa somo la ukombozi wa uchumi. Ukombozi wa uchumi wetu au ukombozi wa uchumi wa mtu wa Mungu. Na wiki hii yote imekatika kwa kuangalia tu kwa nini Mungu anataka tustawi? Kwa nini Mungu anataka tufanikiwe? Kwa nini Mungu anataka tuwe na ziada? Kwa nini Mungu anataka tutajirike? Kwa nini alimsacrifice, alimtoa dhabihu Yesu Kristo pale msalabani ili baraka za Ibrahimu zitufikie? Huyo Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema nitakubariki Ibrahimu mpaka utakuwa baraka. Utakuwa baraka ya dunia na dunia itabarikiwa kupitia wewe. Na ukisoma Mwanzo 13 mstari wa pili, Ibrahim akawa tajiri sana. Hakuwa tajiri, alikuwa tajiri sana katika mifugo, na mifugo ikampa fedha na fedha ikampa kununua dhahabu kama namna ya kuweka akiba. Isaka pia, mtoto wa Ibrahimu, alibarikiwa sana kwenye Mwanzo sura 26. Akawa mkuu katika nchi ya Gerari mpaka wenyeji wakamfukuza. Wakasema wewe umekuwa mkuu sana kuliko sisi, ondoka bana. Na Mungu alimbariki sana Isaka akawa tajiri wa kupindukia. Yakobo mtoto wa Isaka naye alienda kuajiriwa kwa mjomba Labani. Mwanzo 28, Mwanzo 29, Mwanzo 30, Mwanzo 31. Unaona Yakobo anarudi kutoka kwenye ajira ya mjomba Labani ili kwenda kujiajiri. Anarudi extremely rich, tajiri wa ajabu. Anawaambia wake zake wawili Lea na Rachel kwamba Mungu amemnyang'anya baba yenu utajiri amenipa mimi. Inaitwa wealth transfer. And it has been prophesied. Imetabiriwa kwamba katika nyakati za mwisho Mungu atahamisha utajiri wa mataifa na kuuleta kwa wenye haki kwa ajili ya injili ya siku za mwisho. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa ibada ya Kiswahili, Mungu anataka ufanikiwe. Alimwambia Joshua kwenye Joshua sura ya kwanza, alimwambia kitabu hiki cha Torati au maagizo haya ya kibiblia yasiondoke kwako, yatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi sana, ndipo utakapo prosper, utafanikiwa na ndipo utakapostawi. Mungu anataka ustawi, Mungu anataka ufanikiwe. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Ufanikiwe, uwe successful, uwe prosperous, uwe mshindi, uwe victorious. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tustawi. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Jana tulisoma Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Anasema Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili tukapate kuwa matajiri kupitia umaskini wake. Physical alikuwa maskini ili na wewe physical uweze kuwa tajiri. Haongelei utajiri wa rohoni hapo. Anaongelea utajiri wa mwilini kabisa. Na tumeshaangalia sababu tatu mpaka sasa. Kwa nini Mungu anataka kanisa tutajirike, tufanikiwe, tuzidishwe, tuongezeke, tuwe na ziada? Sababu ya kwanza ni moyo wa ibada. Sababu ya pili ni moyo wa utoaji, kuwaleta wengine ibadani, injili. Sababu ya tatu ni moyo wa maandalizi, ustawi kwa ajili ya kujiandaa na siku ile ambayo Bwana atakuja kama mwizi. Masumbufu ya maisha yasiwe mtego kwetu tukashtukizwa na saa ya Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uchumi mzuri, tuweze kukomboa muda, tuweze kuwa na maandalizi ya kutosha. Nikupe pointi ya nne leo.
pointi ya nne leo. Pointi ya nne, kwa nini Mungu anataka tufanikiwe? Au kwa nini tunatafuta mafanikio? Kwa nini tunajifunza kuhusu uchumi, biashara, profit making, kufanya faida? Ni kwa sababu ni agizo, sio ombi. Ni agizo, ni agizo kwenda kumiliki nchi na kwenda kustawi kwa kutumia rasilimali zilizo katika nchi. Ni agizo. Kwa hiyo linakufanya uwe responsible kuandaa hesabu ya kazi. Ni agizo. Sababu ya nne, kwa nini tutafute mafanikio? Ni kwa sababu we have been commanded. Tumeagizwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 28. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, mstari wa 27. Mstari wa 28 akawabarikia, akawaambia, nendeni mkatawale nchi. Nendeni mkamanage land and the resources within. Nendeni mkatawale nchi na mali zake. Sasa kuimanage land ni kuhakikisha unaiboresha na unaiincrease. Unaifanya bora zaidi na unaizidisha. Ndio maana ya management. Land resource management. Utawala wa ardhi na mali zake. Au usimamizi wa ardhi, wa nchi na mali zake. Kwa hiyo ni agizo, Mwanzo 1:26 hadi 28. Ni agizo. Sio ombi kutawala nchi. Sio pendekezo kutawala nchi. Sio ushauri kutawala nchi, ilikuwa ni agizo. Sababu ya tano sasa, kuna kupimwa kazi. Ndio maana tunatakiwa kufanikiwa. Tutadaiwa hesabu ya kazi. Tazama anaja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu. Kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Ufunuo sura 22. Ufunuo sura 22. Ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Ufunuo sura 22. Mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Kwa sababu ya 4 ni agizo, basi sababu ya 5 inakuwa kujiandaa na hesabu au tuzo ambazo Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kutupa. Wakorintho wa pili sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha enzi cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara, apokee mshahara wa mambo aliyoyatenda kwa mwili, kama ni mema au ni mabaya. Kwa sababu kuna kusimama mbele za kiti cha enzi, my dear, chakarika. Mathayo sura 25, very good example. Mfano mzuri sana Mathayo sura 25. Kuna mtu alikosa mbingu kwa sababu ya kutokuwa na hesabu ya kazi. Alikuwa na vazi nzuri lakini alikuwa hana kazi nzuri. Alikuwa na matendo mazuri lakini alikuwa hana matunda mazuri. Alikuwa na utakatifu mzuri lakini alikuwa hana utumishi mzuri. Kwa hiyo sio utakatifu tu utakao kufungulia geti za mbingu, bali utumishi wako pia. Sio matendo tu, bali matunda pia. Sio vazi tu lisiwe na madoa, bali kazi pia isiwe na madoa. Mathayo sura 25. Kuna mtu anakosa mbingu si kwa sababu ya zina. Kuna mtu anakosa mbingu si kwa sababu ya ulevi. Kuna mtu anakosa mbingu si kwa sababu ya ushirikina. Anakosa mbingu kwa sababu ya hesabu ya kazi. Kwa hiyo usilichukulie jambo hili kiwepesi. Unadaiwa mafanikio. We nilikupa ngapi? Ulinipa 5. Umeleta ngapi? Nimeleta 5 zingine. Akaambiwa vema mtumwa mwema, ingia. Wewe mi ulinipa 2. Umeleta ngapi? Nimeleta 2 zingine. Vema na wewe, ingia. Na wewe mi ulinipa 1. Umeleta ngapi? Sijaleta kwa kweli mzee. Salamu ya kwanza akaambiwa pumbavu. Mnyang'anyeni. Mtupeni nje.
kwenye kilio na kusaga meno. Jamani, kwenye kilio na kusaga meno sio kibarazani pa mbinguni. Sio mbinguni kwa kibarazani pale. Kwenye kilio na kusaga meno ni motoni. Huyu mtu ametupwa motoni. Hakuwa mzinzi. Hakuwa muongo. Alikuwa mkweli. Nimeleta ile ile moja ulionipa mzee. Alikuwa very truthful. Lakini alipoteza mbingu. Si kwa sababu ya tabia. Kwa sababu ya tunda. Hakuwa na tunda la kazi. Hakuzalisha. Hakuproduce. I am sure ulikuwa hujawahi kulitazama jambo hili kwa picha. Taswira ninayokupa. Mungu akubariki sana kwa kuwepo kwenye mfululizo huu. Na ikimpendeza Mungu, labda wiki ijayo tutaanza kujifunza kanuni. Mimi nilitaka hapa kwanza ujue sababu, na itakutengenezea kiu ya kujifunza kanuni sasa. Mungu anataka ufanikiwe kwa sababu kuna kutoa hesabu ya kazi. Kwa sababu hesabu ya kazi, kwa sababu kumiliki nchi ni agizo. Ni agizo. Hiyo ni sababu ya tano. Sababu ya sita, kwa nini Mungu anataka tustawi na kufanikiwa? Ni kwa sababu mafanikio yanavutia. Mafanikio yanawavutia watu wengi sana kuja kwa Mungu. Mafanikio yanavutia. Mathayo sura ya 5:14 anasema ninyi ni nuru, nuru inavutia. Watu wayaone matendo yenu mema. Maisha yenu yawe na ushuhuda. Sasa kama hauwezi kulipa kodi, huwezi kulipa ada, huna nauli, huo sio ushuhuda. Sio ushuhuda. Mungu anataka tuwe na kila neema. Mungu anataka pia tuwe na kila riziki kwa wingi nyakati zote, na sisi ndio tuwasaidie watu wengine. Sisi ndio tuwe msaada kwa watu wengine. Lakini unakuta saa zingine sisi ndio tunaenda kuomba msaada hata kwa watu ambao hawajamjua Yesu bado. Alafu tunategemea sijui tuwahubirije sasa kwamba Yesu anabariki, anabariki kivipi? Kwa hiyo Mungu anataka maisha yako yavutie wengine. Anataka maisha yako yavutie wengine. Maisha yako yaongee kwa niaba yako. Usiongee sana wewe. Let your life speak. Acha maisha yako yaongee. Kwa hiyo ukistawi, unavutia. Zekaria sura ya 8 kwa mfano. Zekaria 8, mstari wa 23. Inasema, mataifa 10 hodari watang'ang'ania nguo yake yeye aliye Myahudi, yani mtoto wa Ibrahimu, yani Mkristo. Watang'ang'ania nguo yake yeye Myahudi na watasema, tutakwenda pamoja na wewe, maana tumesikia Mungu yuko nawe. Tumesikia, wewe hujaongea. Lakini maisha yako yameongea, watu wanaongea habari zako. Tumesikia sasa kwamba wewe Bwana umebarikiwa, na huko unakoendaga huko ndio chanzo cha baraka. Sasa tutakwenda na wewe. Tupitie. Unaona Bwana? Mtu anabarikiwa mpaka anavutiwa na imani yako. Kwa mfano kwenye Luka 5, Yesu anamkamata Petro kwenye ufalme wa Mungu, si kwa mahubiri, bali kwa kubariki biashara yake na mradi wake wa uvuvi. Kuna wanaokuja kwa Yesu kwa kuhubiriwa, lakini kuna wanaokuja kwa Yesu kwa kutendewa. Yesu alimpata Petro si kwa mahubiri. Yesu alimpata Petro kwa sababu alibariki mradi wake wa uchumi. Na Petro akaacha mtumbwi wote umejaa samaki. Baba yake na mzee Zebedayo ndio alienda kuuza zile samaki. Lakini Petro akaanza kutembea na Yesu tangu saa ile, pamoja na Yakobo, pamoja na Yohana. Wakaanza kutembea na Yesu tangu saa ile, wakaacha hata na ule mzigo wote wa samaki kwa baba yao mzee Zebedayo alikuwa pale. Kwa hiyo kuna watu watakuja kwa Yesu kwa sababu wameona mafanikio yetu.
jamani, mafanikio yanavutia. Kwa hiyo Mungu anataka maisha yetu yawavutie watu wa nje, na wao pia waweze kuja ndani. Hiyo ni pointi ya sita. Nikupe pointi ya saba na ya mwisho. Nikupe pointi ya saba na ya mwisho katika mfululizo huu. Kwa nini Mungu anataka tustawi? Kwa nini Mungu anataka tufanikiwe? Pointi ya saba, Mungu anataka tufanikiwe ili tuweze kuhubiri injili ya matendo. Injili ya matendo inaitwa injili ya mikate, kuwasaidia maskini mahitaji yao, au wahitaji, kuwasaidia wahitaji. Utaiona kwenye Mathayo sura 25 31 mpaka 36, anasema nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Angalia hapo, uovu sio tu uzinzi na ulevi, uovu ni kutokumlisha mwenye njaa. Kwa Yesu ile ilitosha kumfukuzisha watu kazi na kuwatupa nje kwenye kilio na kusaga meno. Hatukualisha wenye njaa. Kwa hiyo Mungu anataka tujenge nguvu ya uchumi ili tuweze kupeleka injili ya mikate, injili ya matendo. Waefeso sura ya 4:28, Waefeso 4:28, mwibaji asibe tena bali afanye kazi ili apate kitu cha kumgawia muhitaji. Na Matendo sura ya 20:31-38, tukumbuke maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Basi tuwakumbuke yatima na wajane na maskini. Matendo 20:31-38. Ngoja nikupe pointi ya nane. Nikupe na pointi ya nane. Mungu anataka tustawi na kufanikiwa ili tuweze kuthamanisha kazi ya msalaba. Kuthamanisha kazi ya msalaba. Wakorintho 2:8-9, alifanyika maskini kwa ajili yetu tukapate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo usipofanikiwa, alienda msalabani atajiona kama alienda bure. Kwa hiyo unadaiwa. Unadaiwa kuthamanisha kazi ya msalaba. Petro 1:24, kwa kupigwa kwake sisi tulikwisha kupona. Petro 1:24. Wagalatia 3, hii tumeitumia mara kadhaa. Wagalatia 3:13-14:29. Anasema alifanyika dhambi kwa ajili yetu, alifanyika laana kwa ajili yetu ili baraka za Ibrahimu zitufikie. Kwa hiyo gharama aliyotumia Yesu pale msalabani, mimi na wewe tunadaiwa kuithamanisha. Muonyeshe alienda msalabani kwamba hakwenda bure. Alichokifanya msalabani kina matunda kwenye maisha yako. Atajisikia hakukimbia bure, hakugarimika bure kwenye msalaba wa Kalvari. Kwa hiyo hiyo ni point ya muhimu sana sana. Point ya nane. Ninaamini umepata mambo ya kukusaidia. Basi ninaamini pia umehamasika, sasa unataka kujifunza kibiblia Mungu ana kanuni gani kwa ajili yetu ili tufanikiwe. Tutaiangalia hiyo katika vipindi vinavyokuja vya wiki ijayo. Na Mungu akubariki sana, uende kustawi, uende kufanikiwa. Tukutane tena juma lijalo katika ibada ya asubuhi. Usisahau kualika wengine. Nami nikushauri pia hata wewe mwenyewe uliyekuepo, rudia kusikiliza hizi tena na tena. Basi neno la Mungu litazidi kuota mizizi ndani yetu na kuzaa matunda ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki sana. Amen.
nikuonyeshe na nani, na nani, tumfananishe na nini. Hakuna kama yeye, hayupo, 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 tumlinganishe na nani, na nani, tumfananishe na nani.